watu wangu wa Mount Kenya, siasa kidogo tu, kwa sababu mimi ni mwanasiasa na napenda siasa, lakini mimi ni mwanaazimio damu. Nakumbuka hata mama angu nikiwa mdogo miaka mingi alikuwa ananiambiaga, wewe ni Jaramogi. Wananiambiaga wewe huwa no Jaramogi, kwa sababu miaka yangu yote mimi upenda sera na jinsi Raila anavyofuatilia siasa za Kenya na jinsi amezalisha katiba, akazalisha mambo mengi sitataja, wengi wanajua. Kuna kitu tunaita kamwene, na hiyo kamwene Mkikuyu don't ignore it. Kamwene inakuja kusaidia. Kamwene ni baada ya kujua ya kwamba tulirambwa. Kamwene ilikuja baada ya nyinyi kujua ya kwamba mlidanganywa. Asanti sana kwa kujua hivyo. Uhuru, nakumbuka baba angu uliita Mungu mara tatu. Guy! Guy! Ninyi mwaheni unamwaigua. Maana yake aliita Mungu, akawaonea huruma sana, akijua ya kwamba aliyekuwa na yeye alimjua sana kuliko nyie. Na wakati aliweka kwenye mizani, akaweka mmoja hapa na huyu hapa, upande wa UDA kiongozi wao na upande wa Azimio upande wao. Viongozi hao wawili alipoweka kwa kwenye ratiri, alijua ni nani ambao Mount Kenya mungefuata. Lakini mulisema lazima mlipe miaka kumi yake. Nyinyi ni wazuri sana, natumai bado mnalipa na mtarambwa. Na kama ni kulipa, mjue tumelipa mwaka moja, bado tisa. Hiyo mambo ya kusema petroli nini imeenda juu, bado si lazima tulipe tisa. Zimebaki tisa, mulisema tulipe. Mukajaribu kuambiwa watu wangu, mimi nimekaa na mtu fulani na muelewa. Tukokera tena tutigirire ni igira. Yupo. Leo hii, nasikia mpaka mkubwa wetu kule ambaye mnamuita Kingpin, nyinyi wenyewe, ameanza kutafuta mzee Uhuru. Uhuru hapatikani. Uhuru kitaka kujua hapatikani, ni mteja ambao mnamtafuta kwa saa hizi haupatikani. Uwezi kwenda kwa Uhuru, uchukue mbuzi zake, usema utakojua kwa mama yake. Uende ukute mtoto wake, kijana mzuri ambaye ana nidhamu, Njomo, useme kuna mabunduki. Urudi useme yeye ndio amepora inchi. Urudi uharibu kampuni yake. Alafu leo hii wewe mwenyewe ndio namba moja, tutafute Uhuru. Uhuru sio mjinga. Murambwe kabisa, ili mjue ya kwamba siku ambayo 2027 tutakapokuwa tunawaambia ukweli, muwe makini. Leo hii tulijenga makanisa, tulikuwa tunaingia tunatoa milioni mbili, tunajenga kanisa, tunaitwa lingine, tunatoa milioni tatu, tunajenga. Munaona vile imefanyika mavoko. Sasa hatujengi, tunaangusha. Umeona vile tumeziangusha huko? Tumeziangusha, si mchezo. Hakuna kujenga tena, ni kuziangusha. Kwa hivyo, mjue yote yalikuwa ni uongo mtupu. Na ni uongo ambao unaonekana. Lakini samahani, hebu mfunguke watu wetu wa Mount Kenya, muone kweli kabisa tuko upande gani. Angalia saa hizi, kumsomesha mtoto chuo kikuu ni mziki mnene. Kufanya biashara yoyote ni mziki mnene, kwa sababu kila biashara inategemea mafuta ya petroli na mafuta ya diesel. Hebu niingie katika ukulima wa mahindi nione pale mulilambwa. Ukulima wa mahindi uko katika sehemu ya Rift Valley. Muone pari tulirambwa, tukaambiwa fertilizer ipo ya 2500 ni sawa, hata iwe ya bure. Lakini mkulima wa kule Rift Valley anakuambia ili kulima vizuri na kulima mahindi, wengi wao wana hekari kubwa, wana mashamba makubwa, lazima atumie tractor kulima. Tractor ile inahitaji diesel. Lazima atumie tractor kwa sababu mashamba ni makubwa. Lazima atumie tractor kufanya kuotesha mbegu. Lazima atumie tractor kupiga dawa. Lazima atumie tractor kuvuna.
Hiyo yote ni mashini na inataka diesel, na diesel imeenda juu. Anapomaliza kuvuna lazima aweke kwa store. Kutoa shambani kupeleka kwa store, diesel itatumika kwa sababu lazima kuwe na usafiri. Inapofika store lazima iuzwe sasa kwa miras. Lazima lori itatumika kutoka kwa store kwenda kwa miras. Hiyo ni diesel na imeongezwa. Kutoka kwa mira, kutoka kwa ikifika kwa miras lazima umeme utumike. Stima lazima itumike kusiaga, iliongezwa bei. Sasa tuende kwenye kizungumkuti. Packaging. Nataka ufanye utafiti hata wewe unayenisikiza. Packaging taxation yake ilienda juu. Kupack unga kwenye pakiti moja hivi, bei ya kile kipakiti imeenda juu. Printing ya kupack imeenda juu. Kwa hivyo kupack mahindi iwe unga ifike supermarket, kuna stima, kuna taxation ya packaging, na kuna transport mpaka zitufikie kwenye masupermarket. Iwapo hiyo yote bei imeenda juu, hakuna kitu fertilizer itasaidia. Bei ya unga itakuwa juu na mwisho ni 170. Haiendi chini ya hivyo. Na kama itaenda, itaenda kwa mwezi moja ama miezi miwili. Kwa nini? Kwa sababu hapo mkulima mdogo atauza kwa dharura ya kumsomesha mtoto, ya kulipa madeni, na kupata pengine nafasi ya kununua kangua ama kitu chochote. Atakapofanya hayo, basi hatauza mahindi tena. Kutoka hapo, soko kubwa la mahindi hata sio hapa Kenya. Nataka mjue hivyo wakulima wenzangu. Soko kubwa la mahindi halipo Kenya. Kenya tumezingirwa na nchi ambazo ziko kwenye vita na zinatumia mahindi sana. Nchi ya Somalia hawalimi, wanasubiri mahindi ya kutoka hapa. Sudan, sasa kuna South Sudan na North Sudan, wanasubiri mahindi ya hapa. Congo, hata Central Africa kule Chad, wanasubiri mahindi hapa na wananunua kwa pesa mzuri. Nikupe mfano hapo Juba. Wananunua mahindi na dola. Na mahindi wananunua hata zaidi ya 7,000 ama 8,000 kwa gunia moja. Hao wanasiasa hao unawaona. Hao wenye wakosaji scandals. Wataokota hii mahindi yote, itasafirishwa yote kule kwa zile nchi. Yote inaenda Sudan ama Somalia. Kwa sababu wale wana pesa. Kwa mfano Sudan, wana pesa mzuri tu. Ujua kwamba Sudan saizi kwa sababu ya vita, mafuta wanauza kiolela. Mafuta hata ukitaka kununua na kikombe unapimiwa. Inachoto kwa kisima unapimiwa. Pesa wanazo. Na ndio naona hata vita za Sudan, North Sudan, sio vita kama hizi zetu. Wala wanapigana mpaka na jet fighters. Wanapigana na vifaru. Wana uwezo wa kufue ndege za kivita. Lakini hawana chakula. Na ujue Msudan anapenda sana ugali wa maharage na wali wa maharage. Kwa hivyo mahindi wanahitaji sana. Na wako tayari kununua kwa pesa zozote zile. Mimi ninakukumbusha, mahindi ni leo na kesho peke yake. Kesho kutwa utasikia skando kubwa. Mahindi yote yatasombwa, yatapelekwa zile inchi. Miezi ijayo, Januari, unga inarudi juu kama kawaida. Hiyo fataiza kuna kitu ilisaidia. Production ya Kenya. Ukitaka production ya Kenya na mtu yote afaidike, kitu cha kwanza ni kuweka subsidy ya mafuta. Kwa sababu uongo ambao uliingia ni kusema mafuta ya petroli ni ya consumer. Hapana. Mafuta ya petroli na mafuta ya diesel ni ya production. Inatumika katika kuproduce. Inatumika kulima mashamba, inaproduce. Inatumika usafirishaji. Inaproduce, lakini si ya consumption. Sasa, kama serikali ingechukua mafuta ya magari, petroli na diesel, kama bidhaa moja ya production, ingekuwa vizuri. Na wangeweka subsidy, stima tungeweka subsidy, ili anayetumia stima katika kutayarisha mahindi na kusaga alipe pesa mzuri. Saizi stima iko juu.
hata kama mahindi mtauza kwa pesa ngapi, usafiri na utarishaji bado bei iko juu. Niwakumbushe tena, mahindi iko 170 kwa sababu ya mkulima mdogo ambaye anauza kwa dharura. Wacha iishe, itaruka mpaka 300. Siasa za Mount Kenya, tushikamane. Tuna wababa wazuri ambao walikufa na sisi. Tuna wababa kama Kioni, rafiki yangu mkubwa sana. Tuna Martha Karua ambaye anatulilia kila wakati, ambao waliona haya na wakatuambia tutarambwa, hatukusikia. Hebu tuweke jicho kwa wale watu. Ya pili, tuunge mkono bipartisan talks. Usione ikiwa na ubaya, usidanganywe na wale wengine. Bipartisan ni nzuri sana na itakuja kutusaidia, kwa sababu BBI itakuwepo na wizi wa IBC utaisha, kwa sababu tutakuwa tunafungua seva safa kila wakati tukifanya uchaguzi. Hesabu inafanyiwa na IBC na seva inafunguliwa hapo hapo. Wizi utaisha na 2027 serikali nzuri inaingia. Tumuunge mkono kiongozi wetu Azimio, tumuite Uhuru Kenyatta kivyetu, sio upizati wana UDA, tumuite kivyetu. Tuite akina Jeremia Kioni, tumuite Martha Karua mama wetu, the iron ready, atuite pamoja na tunamkaribisha hapa Nakuru akuje. Asanteni sana.